Hello, habari ya wakati huu. Mimi ni Pius Juice na hii ni PJ Projects. Na leo hii nataka nikupe taarifa tu kwamba tumepata mashine yetu ya chaki hapa, tulimwagizia mteja, aliweka order na sasa tunamtumia huko aliko. So nataka tu niwapongeze, lakini pia niwape shukrani za dhati kabisa wale wateja wote ambao wanatumia pesa nyingi kuja vitu kama na hivi, lakini hawajawahi kutuona hata siku moja. Hicho ni kiwango kikubwa sana cha uaminifu. Unajua sio rahisi sana kumwamini mtu kwa kiasi unaweza kutuma 500,000, 600,000, milioni kwa ajili ya bidhaa kama hizi. So niwapenda kuwashukuru sana nyinyi wateja, mnatuweka mjini sana. Nakushukuru sana. So hii mashine inaenda kwa mteja, kama unaona unahitaji mashine namna hii ya kutengeneza chaki, basi wasiliana sisi moja kwa moja kupitia WhatsApp zetu 0754745798 na utaweza kupata mashine kama hii au kubwa zaidi ya hii kwa gharama nafuu kabisa. So nipende nitoe rai kwa wale wote ambao wanahitaji nyenzo mbalimbali za ujasiriamali, basi wasiliana na sisi tutaweza kukusaidia kuweza kupata mashine mbalimbali. So hii ni mashine ya chaki ya matundu 100, tunaita 100 cavity. So inatengeneza piece 10,000 kwa siku. So karibu sana ujipatie mashine kama hii. So nipende tu niwashukuru tena na tena wale wote ambao wanatuamini na kutumia pesa pasipo kutuona. Tunathamini sana mchango wenu. Tunashukuru sana. So kuja tuitume kwa mteja wetu, fanye package tuweze kutuma kwa mteja wetu haraka iwezekanavyo, iweze kupata mzigo wake na kuanza kufanya production. So natumai baada ya miezi miwili mitatu huyu mtu atakuwa mtu mwingine kabisa. So asante sana, kutakia siku njema. Hii ni PJ Projects, kama uja subscribe fanya hivyo leo ili tuweze kuenda pamoja pale ambapo tunaweka content zetu kwenye channel yetu ya YouTube. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye Instagram yetu ya PJ Projects 1987. Utaweza kutupata pale, utaona mambo yetu mazuri kabisa tumeweka pale, na itaweza kusaidia wewe kuweza kujifunza vitu vingi mbalimbali. Lakini pia unaweza kutembea tovuti yetu ambayo una vitu mbalimbali, inakwenda kwa jina la piusjustus.com. utaweza kupata vitu mbalimbali pale na utaweza kujifunza zaidi. Sana sana, kutakia siku njema. Hii ni PJ Projects.